Sisi lengo letu sio kufurahia tu na kupanda makanisa. We don't just want to seek fruits, we want fruits that will remain. Hatutaki tu kuzaa matunda tu, tunataka kuzaa matunda yatakayodumu. We want people that confess Jesus as their Lord and Savior and will continue to confess him whether MCM is there or not. Tunataka watu ambao watamkiri Yesu wakiwa tukiwa na tukiwa hatuko, wakati ya misema haiko, wanaweza kusimama na kusema Yesu ni Bwana. And that begins with you having the personal revelation. Na hiyo itaanza na wewe unapokuwa na uhusiano wa karibu na yeye. Listen to me, the day you get that personal revelation of who Jesus is, everything changes. Na nisikiliza vizuri, siku ile utakuwa na ufunuo wa Yesu ni nani maishani mwako, mambo itabadilika kutoka siku ile. And listen to me, I truly believe that when something within us changes, everything around us changes. Na nisikiliza vizuri, ninasema kwamba ndani yako kukiwa na mabadiliko, kila kitu kinachokuzunguka kinaanza kubadilika. I believe the God that we serve is our Father. Naamini kwamba Mungu tunayemtumikia ni Baba yetu. And the God that we serve is not only our Father, is not only our Savior, is our Blesser. Na Mungu ninayemtumikia sio Baba yetu tu, bali ni Mungu anayebariki. So when we receive him as our Lord and Savior, and we have that personal revelation that among gods, Jesus is God, and we are willing to forsake the other gods to follow him, everything changes. Tunapokuwa na ufunuo huo ya kwamba Yesu ni mwokozi wangu, na ninapompokea na kunibadilisha, kila kitu kunihusu nacho kinabadilika. You want me to connect with you? I really have problems. Nina shida. To see a church in a community, 1 year, 2 years, 5 years, 10 years, 15 years, 20 years, people are coming to church and there is no transformation in that community. Huwa naudhika sana nikiona watu wanakuja kanisani miaka mbili, miaka tatu, miaka tano, miaka kumi, na hakuna mabadiliko yanayoweza kuonekana katika kijiji kile. Maana maandiko inasema katika Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17, every man is in Christ, mtu yeyote akiwa ndani ya Kristo, he is a new creature, yeye ni kiumbe kipya. All things are passed away, mambo ya zamani yamepita, and all things have become new, na mambo yote yamekuwa mapya. So when Jesus comes into our hearts, Yesu anapoingia mioyoni mwetu, and we get the personal revelation of truly who Jesus is, na tupate ufunuo kamili wa Yesu ni nani, that he is greater than the gods that our parents are, kwamba ni mkuu kuliko miungu babu zetu waliotumikia. He is greater than the gods of the fetish priests. Ni Mungu aliye mkuu kuliko mizimu na misukule na chuma ulete. He's greater than the gods that control our community. Ni Mungu mkuu kuliko miungu yaliyotawala kijiji chetu. Then we are the place where we develop personal relationship with God. Basi tunafikia mahali pa kukuza uhusiano wetu na yeye. Amen. In verse, let's go to the next verse quickly as we close. Wende mstari uwa mwingine tunapoelekea kutamatisha. In the next verse, Jesus turned to the disciples and said, yeah. Some say that I am Jeremiah, some say I am John the Baptist, one of the prophets. But who do you say that I am? Yesu akawauliza katika mstari wa 15. Je, na nyinyi mnasema nini? Kwa sababu wengine wanasema wewe ni Elia, wengine wanasema wewe ni nabii aliyefufuka, lakini nyinyi mwasema kuwa mimi ni nani? See, that's a question that we have to respond to personally. Hilo ni swali ambalo kila mmoja wetu anafaa kujibu kibinafsi. Many people know Jesus only for what people say about him. Watu wengi wanamjua Yesu kulingana na vile wengine wanavyomzungumzia. They don't know Jesus truly for who he is. Hawamjui Yesu kweli yeye ni nani. Jesus is our Savior. Yesu ni mwokozi wetu. Jesus is our Redeemer. Yesu ni mwokozi wetu. Jesus is our Healer. Yesu ni mponyaji wetu. Jesus is our Protector. Yesu ni mlinzi wetu. Amen. Jesus is
we need. Yesu ni kila kitu, yani if we are sick, Jesus is the healer. Tukiwa wagonjwa, Yesu anatuponya. In Isaiah chapter 53 verse 5, Isaiah 53 mstari wa 5, the word of God said that Jesus was bruised for our iniquities. Maandiko inasema Yesu alijeruhiwa kwa makosa yetu. Kenya, the American government serikali ya Marekani send a signal to its citizens. Wakapeleka ishara kwa raia wake. And they said, na wakasema ujumbe, for you who are visiting Kenya, nyinyi ambao mnatembelea Kenya, you are doing it at your own risk. Muna adarisha nyinyi wenyewe. I said no, it is not this time, God. Nikasema Mungu si wakati huu. So I thank God. I think Eric did not see that thing. Nashukuru Mungu kwamba hawa hawakuona huo ujumbe. God did allow them to see that message. Mungu hakawaruhusu wakaone kale ka message. Oh, hallelujah. Amen. And that is the part of the miracle. Ana hiyo ni sehemu ya muujiza. That's why they are here. Ndio sababu wako hapa. Hallelujah. Amen. I said, Jesus. Yes. These guys are coming as a miracle. Sema Yesu, watu hawa wanakuja kama muujiza kwetu. So in the name of Jesus. So katika jina la Yesu. I bind anything that might hinder them from coming to Kenya. Nafunga kila shetani ambaye angewazuia kuja Kenya. And I thank God because he heard my prayer. Na shukuru Mungu maana alisikia maombi yangu. And we are here together today. Na tuko hapa wote leo. Hallelujah. Amen. God bless you. Bwana awabariki. Let's continue serving our God. Tuendelee kumtumikia Mungu wetu. Let us do what God has called us to do.
tufanye kile Mungu ametuita tufanye. Let us reach out our brothers and sisters. Tuwafikie ndugu na dada zetu. With love. Na upendo. And God will reward us. Na Mungu atatuzawadi. At the due time. Wakati wake. Hallelujah. Amen. Before we take our offerings, kabla hatujachukua matoleo, I want us to take this time, nataka kuchukua muda huu, and pray for one of our pastor's son. Tuombee kijana wa mchungaji wetu, who has been sick for some time, ambaye amekuwa mgonjwa kwa muda. And I believe, na ninaamini, that this is the time, kwamba huu ndio wakati, and this is the hour, na huu ndio saa, God has ordained Mungu ameweka for the healing of our dear brother and our young brother Emmanuel. Kwa ajili ya uponyaji wa Emmanuel. Amen. Amen. I don't see it good because of my faith. Na ndipo hapo nikaanza kuamua na kumpokea Yesu Kristo by force. And that caused me to accept and live for Jesus by force. Na baada ya kumpokea Yesu, after accepting Jesus Christ, Bwana akafungua njia. God has opened my way. Hivi sasa nilivyo hapa mbele yenu, as I stand before you, nilijulikana kama mtoto Abubakar Muhammad. I was known as Abubakar Muhammad. Lakini sasa ninaitwa John Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amenikomboa. God has delivered me. Katika kitabu cha Yohana mlango ni wa 10 mstari wa 11. John 10:11. Mungu anasema. Bible says. I am a good shepherd. Mimi ni mchungaji mwema. And the good shepherd gives his life for the sheep. Na mchungaji mwema anapeana maisha mazuri kwa wale wake. Bwana Yesu aliamua kutoa uhai wake kwa ajili yangu. Jesus gave his life for me. Pamoja nami tena. Na hivyo ulivyo. And the way you are. Don't lose hope. Amen. You might be through hardship. Maybe your parents might have rejected you. Lakini Mungu atasimama nasa. But God will stand and help you. Amen. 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 Hallelujah. He wants to give us a prayer. Which is Jesus Christ who has blessed me. Amen. Let's pass it to David and then we continue. He wanted to give a poem, but I want us to observe the time, please. I think you might train him to be a church planter. Yeah. Amen. Mimi nimekuwa Muislamu kutoka kwa baba yangu ndiye ambaye alisilimu mimi nikawa nikizalia, na niliuona mwaka wa watu wanatafuta uhuru nikiwa mimi ni Muislamu, lakini yale ambayo nimeona ugonjwa. He says you